Sawa Angel, umetusaidia sana. Umesema hiyo hospitali si mara ya kwanza kesi kama hii kutokea. Ah, kesi zimetokea, kesi mingi. Eh. Si unaona huyo daktari wale watu wana deal nao. Wakora. Ni magaidi tupu. Na huyu nyeki ushemwona kwa facility. Huyu. So guys, mimi sijaiona hivyo. Inafika di process, naumizwa mkono. Acha kinastanoa mtrace tuone kwa atampata. Kufananisha? Sio mimi, Oscar. Ai. Unaelewa wapi dipi? Ah, kuna ni huyu bana. Ni huyu. Ndio ndio Oscar. Ni huyu. Ha? Ni huyu. Ni huyu. Eh. Hebu kuja twende. Kuja. Kuja twende. Rokila njana. Acha aje. Njoo. Usimwache nyuma. Njoo. Sio, unaitwa Oscar? Si mimi naitwa Oscar. Si eh. Na mbona nikufananisha ama tunakufananisha ama nini? Nilikuwa ninatafuta Oscar. Eh, ulikuwa unaenda wapi juu hapo ni stage? Mimi ni dereva wa gari. Ai. Guys, welcome. Of course, this is Pastor Show. And we are on the highway. We are on the main, the biggest road. Eh? This is Thika Road. Eh? We are headed to somewhere. We are going to pick Oscar. Signal zetu zimetuonyesha kwenye Oscar ako. And that's why we are headed to right now. Tunaomba tu tusikae, but we are hoping for the best, eh? All right. Joshua. Yeah. What are you expecting to pate? Yeah, I'm expecting kwamba. Tupatane tu na kitromba sana tupate mama yetu. Exactly. Hiyo ndio ombi yetu kubwa sana. Yeah. Hatuna maombi mengine kubwa mingi. Tumpata tumaliza mission zetu yenye tunahitaji. Yeah. Bado tuko na soja. Soja is with us. Bado anatusaidia pakubwa kwa hii kesi na kwa hii kazi. And just a matter of time. We catch up with Oscar. Signal zetu zinatuonyesha ana move, eh? Yeah. Lakini tunaenda na yeye papa tu bampa. Hebu angalia Joshua sikuwa kipanda hivi. Confirm na signal zake. Yeah. Sikuwa kipanda. Alright. Tuko tu highway tunaenda tu. But and we are hoping for the best. Huyu Oscar matiti ni yeye alikuwa achukue. Sijui ni kununua. Sijui ni kutransport. Sijui alikuwa anapeleka wapi. Sijui chochote. Sasa. We are hoping for the best. Confirm is a signal. Confirm is in a seva. Director. Wewe uko chonjo kwa kangari. We are headed to
track Oscar. And nothing is going to hinder us from getting to where Oscar is. That's a promise. Umtavuda naye lazima tumtavuda na tumpate. Sawa sawa. Lazima tumtavuda na tumpate. Hiyo haina option. Sawa sawa. We are going to burn midnight oil until we get this guy. Alright? And we are not relenting at all, kabisa. Tushampata kwa simu ya Nyiki. Nyiki is the most reckless woman. Too much of herself. Yeye anajisikia sana ni yeye. Mala, she thinks she knows people, nini? She doesn't know. For us, she might not be knowing people. But at least we know what is most important. And that is God. Sawa, sawa. Yeah. That is God. As long as you know God, eh? The rest wa ni kazi ya nini? Ni kazi ya bure. Cheki, cheki, cheki huyu. Cheki. Wow. Joshua, yeah. Ukiangalia Nyiki, yeah. Anaweza kuwa ni communication na watu wako nje? Ah, sahi hawezi. Hawezi? Hawezi, ana kichorote. Mara yeah. Tumemkagua vizuri. Eh? Yeah. And I hope... Mtu, time tulimpata, tukiangalia yeah. Vizuri. Eh. Yeah. Alikuwa ametoka kwa nyumba, si ni kweli? Eh. Yeah. Akasema ametuona kwa kamera. Eh. Yeah. Yakakuja. Yeah. Ni watu wangapi walikuwa naye kwa kamera? Ni watu wengi. Yeah. Kama alituona kwa kamera, kama yeah. Kenya anasema ni ukweli. Yeah. Then we have a long way to go. Yeah, we have long to go. Sababu ukiangalia hilo manini zake akituambia alikuwa anatuangalia kwa kamera. So there is some people also. Ndio akakuja kutuzuia tusiende kwa hiyo nyumba. Exactly. Naona? Una anataka ku revenge. Anakimbizana lana aje. Anataka ku fix. Hata siku lana si ni mtu anajifunza kuendesha. Hapa hiyo kimbizana eh. Eh? Hata hiyo gari imebondoka. Kwa maana ameingia huyo huyo driver vibaya hivyo. Ni bahati huyo driver alikuwa la. Angamogonga, najua roli huo isamehei. Roli na kuvunja na nivo. So guys, we are on our way to tracking this guy by the name Oscar. Atubahatishi kwa tunaenda nayo bumper to bumper, hapa kwa hapa. Tutafuel eh? Tutuingi hapa hivi tufuel. Let's fuel here.
before we can proceed with our journey. Tukunywe mafuta hapa. Kuna line ya. Let us fuel here. Eh, na hii petrol station imejaa. Pameja. Direct have this mic. Kutupa story waambie watu kama umepona. Bado kupona, acha niseme. Yesu. Mungu ndiye. Sio atapatia mafuta. Mungu ndiye anatupa advert. By the way. Kiaje? Niweke director. Yes. Ukiona ile time huyu mtu ukiangalia vizuri. Wakati huyu nani akitoka kwa nyumba. Alikuja pale pale tulikuwa. Tulikuwa pale kwa nyumba. Unanielewa? Yeah. So imagine yeye akatukuja tu once. Si ndio? Kweli. Na kukuja uone nyiki. Hiyo ni nyiki. Yeah. Si ni nyiki ama nyeke. Naitwa nyiki. Nyiki akakuja, si ndio? The time alikuja, ulikumbuka alituambia nini? Alisema kumbe ni nyinyi, hata nilikuwa naona kwa nilikuwa nawaongoja. Nilikuwa nawaongoja. Yeah, nilikuwa nawaona kwa sijui kwa kamera. So means sio peke yake alikuwa kutuangalia. Yeah. Na ndio maana kesi inakuwa ngumu. Yeah. Na nafikiria sana vizuri sana tukiangalia nani? The man who is called James alikuwa na smartwatch kwa mkono. Wakati alikuwa smartwatch, ilikuwa ina locate camera. Sinikuwa hivyo? Yeah, yeah. The camera ilikuwa ina connectiwa na nyiki. By the way. Nyiki, ndi alikuwa najua every steps we are taking. Kwa hivyo James, tukiwa na hepa hala na muonisha venye tukondani. Anajua. Sababu hii saa alikuwa mevaa, ilikuwa na camera. Na that's why nilisikia kisema sija nilisikia video tukiongea ki hatuna hela. Eh, ndio hiyo sasa. Mimi nilikuja kushikanisha hiyo kitu. Okay. Nilikuja kushikanisha vizuri sana hiyo kitu. Kwamba hii smartwatch ya James ndio ilikuwa inapeana information. Na si pia Tolga alikuwa na smartwatch. Ah, Tolga yako ana smartwatch. Mwenye alikuwa naye ni James. Yeah. Na James ndiye alikuwa ameconnected na watu wote wako nje. Walikuwa wanajua every stake we every text tunachukua. Walikuwa wanajua. Yeah. So nilipata hata nyiki akisema amekuwa kituongojea. Already alikuwa anajua. Yeah. Anajua tutamwendea. Unaelewa? Yeah. So James ndiye amekuwa the connector wa kufanya tulikana pale kila step tunachukua. Kila Tazo unajua sasa hivi tuchukua hizo vitu hawana anything. Yeah. Sasa kitu communication tumekata. Communication tumekata na bado ukiangalia labda pale kwa ile nyumba yenye anania anakaa. Tukiangalia vizuri pia kuna watu ambao pia wanauzika. Sijui kama Oscar alikuwa kwa hiyo nyumba. Yeah. Na nielewa? Mm. So kama Oscar alikuwa kwa hiyo nyumba means Oscar tutamshika. Umeelewa? Yeah. Sababu kama alikuwa anaangalia alikuwa anaona kila kitu. Yeah. Na akasema yuko peke yake. Na kama anaita any cadence anaweza kuja. Na hiyo kitu amerudia, hamtawezana na mimi. Eh. Yes. So what I wonder ni Joshua. Matiti shwali. Matiti unapeleka wapi? Matia mama ambaye ni mzee more than 70 years. Tuseme basi sasa ni uchawi, si ndio? Eh. Kwani matiti shee tolewa sacrifice. Matiti iwe, matiti ya. Uwezi, kenye inajuangi na kwa sacrifice ni damu. Eh.
nukimwaga damu ndio eh. Lakini you know in our normal ushagos let me come to the, my tribe. Okay, my tribe in Kisii, I'm not insulting Kisii, but there are some people who are included with uchawi. Unielewa? Na wakiwa kwenye hii sehemu ya uchawi, kuna vitu ambazo ni parts of the body wanachukua, hata mawe. Unakumbuka the story about Onyancha who was in cell? Yeah. Onyancha used to kukula watu. Kwa cell, si ndio? Onyancha alikuwa anakula mtu full. Sawa? Kama amehisi njaa. So Kisii also, we have people who cook bodies of people. Are they Kisii or Mkisu? Nilisikia ni kitu kama Mkisu. Kuna there's a lot of languages, kuna languages kadhaa ambazo zinahusika na hizo. Ni Wagisu, Wagisu. Eh, Wagisu, no? Wagisu. Yeah. That's from Uganda. From Uganda mkubwa. Uganda. So the same so ninakwambia kwamba not only the material can never be sold, kama waweke implanting another person. Yeah. They can also maybe they were selling it to get money. So, but we thank God because tupatana na tuombe Mungu tupatane na wao. What do you think? Unafikiria sasa hii matiti yake imekatwa ama bado? Mimi naomba tu siku imekatwa. Na tunajua tutajua tu msama kwani. Matiti? Kama alikuwa akata washakata. Ndio kitu cha kwanza tunafaa tujue. Kama alikuwa amekata washakata. So unaona kama amekata. Because tunakumbuka tukiwa pale hivyo stano tulikuwa na wewe director kukua. Tukizandaise the BB of tall guy. Na te nani tena doctor. Walisikia the balance ulishapata. Exactly. Ni sawa? But mimi kuna swali najiuliza. Matiti. Hauoni ni kiuchawi uchawi hapo? Ndio nilikuwa naambia director. Hapo kuna kiuchawi uchawi sijui ni mimi naona. I'm seeing what I think. Stringa kwa ni vitu kama kitu ni. Kitu tu ni understand labda anataka ku make pesa. Angalia, kumbuka the story about Brian. Niambie kichwa, kichwa unaweza pelekea wapi uweke mtu mwingine? Maji. Hakuna. Matiti, hebu wasikiza watu. Brian unge ngoa kichwa uende uweke mtu mwingine. Yeah. Sasa hata tunaongelea matiti uende utoe uweke mtu mwingine. How do you see that one? Alafu matiti ya mama mzee. Malala. Yeye imelala alafu unakumbuka ukiuliza nyiki kwa nyumba leo mati mtu anaekewa matiti anasema eh. So remember kama matiti stano kama shangoa, ishangolewa kitambo sana. That's why nyiki alikuwa anatuambia ametupatia only one day. One ama unafikiria? Hata ndiye amerudia. Kitu kingine nafikiria. Tutaangalia matiti. Kwa sababu na hiyo bleeding kweli. Aye, mtu ameangalia matiti. Hapo na hasi juu. Sababu mableed sana. Atakuwa mableed sana. Alafu kuna swali nileto umeuliza. Mimi nimeuliza huyu nyike. Alikuwa anatuambia ametupia only one day. Ametuambia huko ndani kama mko na watu wa kuwapea wa kuwasaidia. Mmefika wapi? Yeye ndio tumerudia sano. Akamwambia kama mngekuwa na watu wanawasaidia. Kama mnachita nyinyi familia. Mmefika wapi? Unielewa? So akasema kama mngekuwa na pesa mngekuwa mmefika wapi? Mombasa. Unielewa? So this red anajua hatuwezi fika wapi? Mombasa. Because we are lack of money. Unielewa? Yeah, so but we know we are a family. And the pastor show team, it's a family. Very true. And it's a family ambayo iko connected to every person. Mtu yote mwenye ana feel like a pastor show is one of our family. And also God is one of us. Yeah. When God is inside with us, everything runs smoothly. Yeah. So tunajua kwamba everything will be successful in Jesus name. Amen. Yeah. Nasemaje? Twende. Nasema? Twende hapa tu exit. Tuingie. Exit.
kuna kitu mimi nilikuwa nasema since tuanze kufuatilia this case sijaipatana kesi ngumu kama hii. Hii unajua wanacheza na akili zako. Unajua kina fustubishi. Hapo wanafikiria mbali. Ni hapa tu lakini hawa they are very sharp people. And very I think they have done this for so long, eh? Actually. Ndio maana unasikia tu wakisema oh they have machinery. Wako na watu wanaweza pigia kuja tushikwe. Wameweza kulipa cartels. Wameweza kutuharibia jina. Ndio maana unapata it's very easy for them. Yeah. You understand? Yeah. Umeelewa? Umeelewa? It's so easy for them because they're used to this. Hawa hata serikali kutafutwa na nayo. Yeah, right. Lakini si, wewe unaona aje kunaweza kuwa kuna link ya mkubwa fulani kwa hii deal. It's a must. You never know, you can never say it's a must. It's sano. Remember me what I do believe, eh? I'm always positive. I'm always positive. Mimi na asu mingi. Unajua yes kuna anga soko haina mwenda wazimu. Lakini pia kuna ofisa wazuri sana pia. Kuna yes. Ofisa wengi sana wazuri. Yes iko lakini ukiangalia bado Stanley hii Kenya yetu sasa hii drug dealers wenye wana supply drugs ni ukweli bado Kenya drugs ziko na utapata wenye wanapiga deal they have connections so nataka kuniambia these people don't have any connection me they I think have. They that's have a, big connection by the way nilikuwa nasema kwamba kwenye serikali yetu kuna ambao wako corrupted kwenye yuko corrupted. Yeah. Ni sawa. Yeah. Unaweza pita hivi sasa hivi upate askari, ni sawa? Ambaye hako kwenye hiki kundi moja wao. Nani tukienda kwa Nyiki tunaona statement za Nyiki bado. The same tutatoa statement za Nyiki. Amesema hata anaweza pigia president simu. Ni sawa? Na mstuke. Amesema prezo hatujui ni nani. Hata hatujui ni prezo mgani. Najua prezo nao ni kituko na meaning mingi. Yeah. Ajasema president, amesema specific prezo. Yeah. Amesema naweza pigia prezo simu na mstuke. So we don't know which is, nani prezo kwa hiki, nani president hapo, nani prezo. Sikia kama president amesema prezo. Yeah. We need to be tunafaa tujiangalie sana. Naweza pata gari yetu imewekwa kwa bora tulibuke na huko. And these people can do that. They can. You are nafasi tu kidogo. Di watu wa dini wao akina unakumbuka mtu wa dini yeye kama tour guide. Huyo ni jambazi, huyo ni guide mwingine. Atalo yeye unajua alisema tu live. Tukimwachilia atatua. Atatua. You know alisema hakuficha. Esther atakuwa na buduki. Na tunaongojea kifo yao tu. Askari. Tangu tupate ile abra hiyo pia askari yako ndani. Unajua pesa? Pesa ni nzuri lakini sometimes inaweza kugeuza hata ndugu yako akugeukie. Yeah. Unasema aje? Twende turudi hii chini. Sasa tuingie. Unasema turudi chini? Eh.
exit ya. Ai, see ni stage. Unataka kumaanisha kwa stage? Ah, inasema aje? Asema kuingia. Huh? Inasema aje? Asema kwa within. Within? Yeah. Ako kwa stage? No, sio. Ndio ima kwa nani? Mimi napanga gari. Huh? Kani ni driver? Mm. Huh? Hapo inasema? Ngoja niangalie. Confirm. Angalia, angalia. Chao confirm. Chao confirm to tusikie ni aje. So hii nice in stage tu. Eh, hii in stage. Hmm? In stage. Ni stage. Nani huyu? Hmm? Nani huyu jama? Sidhani ni huyo. Hebu mulike vizuri tu. Sidhani huyo. Simulike mtu. Mtu tena waanza makesi. Kisema tulimuonika kwa kamera. Hai, kwa nini wameenda kunini? Kisha wameenda. Kuna wamekidnapiwa. Cho nienda niangalie. Okay. Kuna hapa. Nienda ni confirm. Wamepelekwa. Soja. Hey. Huku naona venye mambo inakuwa ngumu. Hey, huku mambo imekuwa ngumu. Hao watu wametufanyisha kazi mingi hata haturali. Mm. Hey. Lakini tunakushukuru. Lakini watapatikana tu. All in all tunakushukuru. Umetusaidia, you are like our angel. Yeah, you are like our angel, umetusaidia sana. Umesema hospitali si mara ya kwanza kesi kama hii kutokea. Ah, kesi zimetokea kesi mingi. Eh. Si unaona huyo daktari wale watu gana deal nao. Wakora? Ni magaidi tupu. Na huyu nyeki ushemwona kwa facility? Uyu. So guys, mimi sijaiona hivyo. Sijaiona hivyo. Inafika deep process na umizwa mkono. Acha kinastanoa mtrace tuone kwa atampata. Ué. This is the location. Nani anajua location? Huh? Anambia huku ndio mtama alituko. Amjampata. Signal bado inapotea. Ndio Joshua anaendelea kutafuta. Hmm. Tuone kama atakuja na report. Okay. So guys, mimi nitakuwa ndani ya gari. Hii kazi sio rahisi. Mimi wa boy director, kazi si rahisi. Anambia hii kazi iko ngi rahisi. Hii kazi is never easy. It's never easy at all. Yeah. At all. I think this has been the hardest case ever.
Sinanko anasema, ni hatujai patana na kesi ngumu hivi. Inayo. Kesi yenyewe. Na Joshua, ndio huyo Joshua. Ndio huyo, Osaid Mira. Nimemwona pia. Sinio huyo nyuma. Yeah. Umemwona? Umemwona? Bado. Ha? Kati Joshua. Aha, signal inakuonyesha? Sio niambi kwa hapo kwetu. Hebu, hebu hiyo nini nione signal. Chukua hiyo mic. Chukua hiyo mic ya director. Ngai. Huyu jamaa kwa within. Ha? Huyu jamaa kwa within. Si ndio nakwambia? Hebu director. Sijua hata utatufuata. Eh? Ni kama director atatufuata. Niacha nikae hapa niwazumie hapa. Eh? Niwazumie hapa. Hebu ende uone venye nini nasema? Nini? Ama ni juu hapa hivi tukitoa kamera tutakosa attention sana. Na wewe jamaa unajua huku labda yeye huku ni mwenyeji. Eh. Tunaweza pigwa. Yeah. Si ndio? Si turekodi na simu. Eh? Eh, tutarekod na simu. Sawa, so kati hiyo tutarekod na simu. Eh. Kati hiyo tutarekod na simu. Nani soja? Haya. Ana ukiangalia signal? Mm. Ndio kuna signal. Ha? Wewe ndio kuna simu ya signal. Babu, babu ikagua. Kagua vizuri. Tunamuona sahi. Ni kama alikuwa amezima simu. Yeah. Then sahi amefungulia. Yeah. Si ndio? Yeah. Mimi naona vitu zangu. Jamaa mwingine. Unaona aje? Lakini. Wewe ukiangalia inasema? Si nasema straight. Twende tu. Eh. Yeah? Inasema straight. Inasema aje? Straight. Ha? Yeah? Hivi tu. Ha? Yeah? Inasimamia hapa. Inasema hapa? Eh. Yeah. Ah. Hapo kwako inasema? Niaje? Uko fiti? Salama. Unaitwa Oscar? Mbona kufananisha? Sio mimi Oscar. Sio Oscar. Ai. Unaangalia wapi? Ah, kuna ni huyu bana. Ni huyu. Ndio unaitwa Oscar. Ni huyu. Ha? Ni huyu. Ni huyu. Eh. Hebu kuja twende. Kuja. Kuja twende. Acha aje. Njoo njoo. Usimwache nyuma, usimwache nyuma. Njoo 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 njoo. Si unaitwa Oscar? Si mimi naitwa Oscar. Si. Na mbona nikufananisha ama tunakufananisha ama nini? Nilikuwa nimetafuta Oscar. Eh, ulikuwa unaenda wapi juu hapo ni stage? Ndereva wa gari. Ai. Bado tumekalia kiti ya nini? Kiti ya mtu wa kwenda. Mmoja bila waingie ndio alafu niwasafirisha. Wasafirisha wapi? Hao wanaenda town. Ha? Wanaenda town hao. Town. Uko sure? Yes. Bune yake huyo jamaa Mike. Niage huyo jamaa Mike, niage huyo jamaa Mike. Twende, twende, twende. Oscar. Unajua kenye tunatafuta? Mimi sijui mnatafuta nini. Labda mniambie mnatafuta nini. Tunatafuta kenye tunatafuta ni kenye uko nayo. Unaona kenye uko nayo? Sitaki tukose attention hapa sana. Aingia kwa gari, eh? Aingia kwa gari, aingia kwa gari.
Aingie kwa gari. Ah, sikae mwisho katikati. Songa katikati, songa katikati. Songa katikati. Unajua kenye tunatafuta? Mimi sijui, labda mnielezee. Haujui? Sijui. Haujui? Sijui, labda mnielezee, sababu nyinyi ndio mmenitafuta. Haujui? Mimi sijui. Director, huyu hajui? Eh? Huyu hajui? Labda mnielezee. Mtoe hapa tuende tumfinye mahali atajua. Ha? Tadu mfinyia. Tadu kufinya mahali ndio ujua. Labda mnielezee, sababu mimi mmenitoa kwa kazi yangu. Haujui? Mimi sijui. No, unaitwa Oscar? Mimi si Oscar. Sasa tukupeleka pahali. Utaanza kuongea tu kwa radio saa hii, saa hii, saa hii tu, saa hii. Ulikuwa unaenda wapi? Na maana ulikuwa umezima simu? Simu yangu ilikuwa imezima sababu ya battery. Battery kivipi? Battery ilikuwa imeisha. Yes. Wewe sasa una bahati. Kwanza nyinyi ni akina nani? Until uongee ukweli. Sababu siwaelewi, siwajui. Ni nini huelewi? Ni nini haujui? Si ulikuwa kwa mat? Kopi mat ulikuwa ndani? Mimi ni kwa kazi yangu. Nyinyi ndio mnielezee. Ninyonge hiyo kitu, nitaanza kuongea huyu. Sahi tu, sahi, sahi, sahi.